Leo kaunti ya Ukambani inatupiga tatu bila. It is because we don't want to help our people. We have everything in this county. Sisi tuko na bahari, tuko na bandari, tuko na uwanja wa ndege, tuko na tourism, which is the backbone of this country. But our children, watoto wetu ni mateja, mazezeta, hawana maisha. Siasa ni siasa za miambili, siasa za leso, siasa za biriani. Tutakufa tukiendelea hivi. Mimi nitawapa ukweli. Niendelee ama nisiendelee? Mishi tulia, mishi tulia. Tuwekeze katika elimu. Governor utusaidie, tuwekeze katika elimu, tuhakikishe kwamba kila constituency iko na shule za kisasa ili tuweze ondoa ujinga. Ukielimisha mtoto hawezi shika upanga, ukimwonyesha mtoto njia hawezi fanya mambo mabaya. Tutaenda na ile kauli mbiu ya Mohammed Ali ya kusema there is nothing for us without us. Kama mkate ni mzima uwekwe hapa, watu wote wa county wakule mkate. Ya mwisho nikimalizia ni ujumbe kwa Governor Joho. Matatu tu. Si mambo mabaya, ni mambo mazuri. Moja, kuna wafanyibiashara pale baharini, pirates. Wamevunjiwa vibanda vyao. Mimi sikatai, lakini jambo ambalo mimi nakataa ni nikuwe na utaratibu. Ofisi yako ikija katika constituency zetu haituhusishi. That is impunity. Ni lazima watuambie, we need to sit down, watupatie blueprint, watuambie tunataka kubomoa kwa sababu ya ABCD. So that we can also be able to sit with our people and tell them this is right. So I want you tafadhali uchukue action, uhakikishe ni msimu, it is a festive season. Wafuacha wafanyibiashara wapate riziki. January we will address this issue inshallah. The second point is about the VOK dump site. Pale VOK ndio imekuwa sasa another dump site. I don't know whether it is done politically kufanya Mohammed Ali apige kelele ama kuharibu uongozi wa Mohammed Ali. But I want you to instruct, because I've written to your office. I have written to your office and I have written to the Ministry of Environment ceasing the name of people in Mombasa County. And no one is taking action. Watu usiku hawalali kwa sababu ya moshi. Uchafu nimeletewa VOK. Musipo wasaidia, tutakuja na ile kauli mbiu ya enough is enough. So kwa hayo machache, mimi nasema asante. Namalizia kwa kusema ya kwamba sisi tunaweza kuwa tunapingana kisiasa, lakini tusipingane kimaendeleo na umoja na usawa wa kuhakikisha ya kwamba pwani